tunapata kibali mbele zako, e Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu. Amen. Na nani katika wiki hii nawaletea salamu kwa madayosisi yetu 15 mingine. Zipokee salamu zao. Na pia nimefurahi sana kwa hapa katika siku hii kuu ya kuamuru makasisi, mashemasi na walei rida. Sita. Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Katika injili ya Yohana, Yohana Mbatizaji sura ya kwanza ya 29b ndiye anemtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Baadhi ya wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakamwendea Yesu, wakawa wanafunzi wa Yesu baadaye. Yao hakuwaita wengine. Njia zinazotumika kuwaita watu ni mbalimbali. Sisi wote tumeitwa na Mungu kwa namna mbalimbali zinazotofautiana. La msingi analosema Bwana katika aya hii ya 16, yeye ndiye aliyewachagua. Msukumo wa kuingia katika huduma takatifu kunatokana na Yesu. Kimsingi sisi na wote tukofuata baadaye wanachofanya ni kuitikia. Anawaambia leo maneno hayo hayo wale watakaoingizwa katika ulirida, wale watakaoingizwa katika daraja la ushemasi na ukasisi. Si ninyi ndio nilichagua mimi, bali ni mimi niliyochagua ninyi. Hatukuchagua wenyewe. Yesu apewe nafasi ya kutuongoza na kutuelekeza katika mipango yake. Wengi pengine wanatupa picha kuwa wanajua tayari cha kufanya katika huduma hii, inayobaki ni kutekeleza tu. Hii sio picha ya kweli anayotoa Yesu mwenyewe. Mara tu baada ya kuitwa, yeye mwenyewe alikwenda jangwani akafunga siku 40 mchana na usiku, anafaraga na Mungu, shabaha kutafuta mapenzi ya Mungu katika huduma yake. Bwana katika huduma hii anayo mpango na malengo ya baba yake. Luka anatuambia sura ya 4 aya ya kwanza, Yesu akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Na faraga hizi za Bwana Yesu zilikuwa zikiendelea maisha yote huduma yake. Ndivyo tunavyohitaji na sisi tutakapoambiwa leo kuwa na faraga na Bwana wetu Yesu Kristo mara kwa mara, ili tupate neno, tupate na mipango yake ya kujitekeleza katika huduma, ili kuwaanisha watu neno la Mungu, ili kufahamu mipango ya Mungu kwa siku ya leo. Tunahitaji sisi wenyewe
kufundishwa na Yesu neno la Mungu na kutafakari habari za mambo yake. Ilikuwa dasturi ya Bwana wetu Yesu Kristo kuamka asubuhi na mapema kuwa na faraga na Mungu, na jioni baada ya shughuli zote kuimaliza kwa faraga na Mungu. Tunasoma katika Marko sura ya kwanza aya 35 au Luka sura ya 4 aya 42, hata alfajiri na mapema. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Na huko kuomba kumejumlisha mambo mengi, ndivyo inavyotakiwa sisi kufanya. Tabia hii ya kujitenga na Mungu asubuhi na mapema na jioni baada ya shughuli, ndivyo tulivyoona makasisi wa kizazi cha zamani huko kwangu. Sijui wa hapa makasisi wangu wengi za mambo mengine mengi zinachukua nafasi ya kwanza, na nafasi ya kuamka asubuhi na jioni kutulia na Bwana inachukua pengine za nafasi ya pili. Wanafanya hivyo kwa hasara yao. Yesu asubuhi na mapema na jioni baada ya shughuli alitulia na Mungu ili aambiwe mipango yake, kwa sababu huduma yake ni huduma ya Baba. Na sisi ikiwa huduma hii tumepewa na Bwana, na baada ya maisha yetu tutaiacha kwa Bwana aiendeleze kwa wengine, tunahitaji kutulia na kupewa na Bwana mipango yake. Ikiwa Bwana ndiye alikuchagua, ni jambo la msingi na la muhimu kila siku mpya tuanze na kumaliza na yeye. Ibada za misa peke yake hazitoshi kwa mhudumu, lazima izunguke, ibada zile zizungukwe na sala za siri za mhudumu na Bwana kwa wakati wake. Katika kitabu cha sala kwa watu wote kuna utaratibu wa sala za asubuhi na sala za jioni, matins na evening song. Sala zile kwa makasisi na mashemasi wa kanisa Anglikana ni za lazima. Hivi karibuni nilikuwa Uingereza wakati wa baridi huo, kama 10 zilizokwisha, kasisi ambaye nilifikia kwake jioni ananiambia twende tukasali evening song. Tunakwenda na baridi kali nje, anagonga kengele, tunasema sala zile, na usubuhi na mapema kabla ya kuanza shughuli tunaanza kwenda kusema sala zile pamoja na sala nyingine, kuanza siku na kuimaliza siku na Bwana.